Masomo ya misa takatifu, sikukuu ya kutolewa Bwana Hekaluni. Somo la kwanza, Maraki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Somo katika kitabu cha nabii Maraki. Bwana Mungu asema hivi: tazameni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Atafika ghafla katika hekalu lake Bwana mnayemtafuta, na mjumbe wa agano mnayemtamani. Tazameni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Nani awezaye kufumilia siku ya kuja kwake na kusimama siku atakapotokea? Maana yeye ni kama moto usafichao chuma na kama sabuni ya mfua nguo. Basi ataketi akiyeyusha na kusafisha, atawasafisha wana wa Lawi na kuwatakasa kama vile dhahabu ya fedha na fedha, nao wanamtolea Bwana matoleo jinsi inavyofaa. Nayo matoleo ya Yuda na Yerusalemu yatampendeza Bwana, kama vile siku za kale na kama miaka ya zamani. Melo la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 24 mstari wa 7, 8, 9 na 10. Kitikio: Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Inueni vichwa vyenu, enyi milango, inukeni, enyi malango ya kale, ili aingie mfalme wa utukufu. Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Ni Bwana mwenye nguvu na enzi, Bwana shujaa wa vitani. Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, inukeni, enyi malango ya kale, ili aingie mfalme wa utukufu. Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Yeye Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Ndiye mfalme wa utukufu. Somo la pili, Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 hadi 18. Somo katika barua kwa Waebrania. Kwa kuwa watoto wana usawa wa damu na mwili, yeye pia alishiriki hali yao sawa nao, ili kwa mauti yake amwangamize yeye aliyekuwa mtawala wa mauti, ndiye Shetani, na kuwaokoa hao wote walioshikwa utumwani kwa kuogopa mauti maisha yao yote. Bila shaka hakuja kuwasaidia malaika, bali kuwasaidia wazao wa Abrahamu. Kwa hiyo ilimpasa kuwa sawa na ndugu zake katika yote, ili awe kuhani mkuu mwenye huruma na mwaminifu mbele ya Mungu, aweze kufanya maripizi ya dhambi za watu. Na kwa kuwa mwenyewe alipata majaribio, aweza kuwasaidia wenye kujaribiwa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu wa taifa lako Israeli. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi 40. Zilipotimia siku zao za kutakasika zilizoamuliwa katika sheria ya Musa, wazazi wa Yesu walimpeleka Yerusalemu ili wamtoe kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana. Kila mtoto wa kiume aliye mzaliwa wa kwanza awekwe wakfu kwa Bwana na watoe sadaka kama ilivyotajwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makida mawili ya jiwa. Huko Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Alikuwa mtu mwadilifu, mcha Mungu, naye alitazama faraja ya Bwana Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa naye. Alikuwa amejulishwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Akaongozwa na Roho aende Hekaluni wakati wazazi walipomleta mtoto Yesu humo, ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Akampokea mtoto mikononi mwake, akamtukuza Mungu akisema, "Sasa, e Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako waende kwa amani kama ulivyonena. Maana macho yangu yameuona wokovu wako ulioandaa mbele ya watu wote, mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu wa taifa lako Israeli." Baba na mama yake walishangazwa na maneno aliyosema juu yake. Simeoni akawabariki na akawamwambia Maria mama yake, "Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, tena kama arama itakavyokataliwa na upanga utakupenya moyoni, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe." Palikuwa na nabii mwanamke Diana, binti Fanueli, kwa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana. Kwanza baada ya uwalawali wake aliishi na mume wake miaka 7, kisha akawa mjane mpaka kufikia umri wa miaka 84. Alishinda daima Hekaluni akimtumikia Mungu kwa kufunga na kusali usiku na mchana. Naye akafika saa ile ile akamtukuza Mungu, akawasimulia habari zake wote walioutazamia ukombozi wa Yerusalemu. Basi walipotimiza yote yaliyoamriwa katika sheria ya Bwana, walirudi Galilaya, mjini kwao Nazareti. Mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akawa amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.